Umera, umesikia vile hii watu ya IBC sasa wameanza kusema? Wanasema nini? Ati ile kitu ilifanya hii kura ianze kuleta shida ati ni kwa sababu sava iliharibika. Sava? Hata wewe Umera, sava kwani walikuwa na savu chakula huko kwa Bomas of Kenya? Sava kwa sava, si mimi najua sava ni mtu ile nakuja kupatia nini chakula kama samaki na okuoni. Sasa wanaanza kuongea mambo ya sava, hata hawa wanafikiri sisi ni wajinga, waende huko. Apeji Omera, ile mimi najua ni kwamba kwa polling station watu wanahesabu kura. Kwa mfano wanasema hii mtoto ya Jaramogi mepata ngapi, inaandikwa. Tena wanaangalia hii mtoto ya Konyata imepata ngapi, inaandikwa. Sasa hii mambo ingine ya sijui sava kitu gani, sava hiyo salaf. Na tena ati wanasema ati disk space ilileta shida. Disk space kwani walikuwa anacheza muziki huko kwa Bomas of Kenya? Wanatafuta tu mambo ya kuleta waende huko wasitulete. Hata sisi tulisoma bwana. Ala, wendeni huko. Hatuwezi kubali. Kwanza kabisa. Ala. Oh. Kusema kweli Omera, umeongea leo. Uongei point lakini leo ai umetoa point. Kwa sababu hata mimi nilikuwa nimechidwa. Nachidwa kwa nini hao watu wanaanza kuongea mambo ya ati software. Sisi tumezoea ile hardware. Kama ile duka ya Getao iko pale kwa junction. Ai, hata wao wamezidi. Kwa nini hawakutueleza hata kabla ya kupiga kura waseme hiyo mambo? Wanaleta kasugu bigi. Ati sijui hardware na ile ingine ulisema uliita nini? Server. Ati sijui na CD. Ilikuwa CD ama ilikuwa nini? Ati disk. Ai. Ah, wati tulete. Twende Omera ndikakununulie samaki tuachane na hii madedo. Twende. Twende mudu wa nyumba, twende. Twende tukakule samaki na ukuoni. Leto die. Ah, nembatigwa na kumba utagawe rojo. Ai, hata.